hapo nataka wasimamizi wao ukiwa hapo hapo tu kuja Wycliffe. Aha. Na wao wanaweka signature sawa ya kwamba tuna thibitisha ya kwamba tulisimamia harusi hii. Tupige makofi mazuri, mambo hapa yanathibitishwa kwa signature chakali sana hapa. Yanathibitishwa kwa signature chakali sana hapa. Oh my God. Ah, tunaona msimamizi wake Diana pia.